Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu ndugu msikilizaji katika masomo yetu asubuhi ya leo. Somo la kwanza ni waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia, mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 14. Zaburi ya kuitikizana ni Zaburi 111. Masomo haya yatasomewa na Michael Odhiambo. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale walio matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angaikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Alikumbuka agano lake milele. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, e Bwana. Luka mlango wa 11 mstari wa 15 hadi 26. Wengine wa mkutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe ufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa mnasema naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi ninatoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, utoa kwa nani? Kwa sababu hiyo, hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapo muendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu aliyekusanya pamoja nami utawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu upitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona usema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiliwa na kupambwa, ndipo uenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Injili ya Bwana. Sifa kwako, ewe Kristo. Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu asubuhi ya leo, ambapo ningependa tuweze kutafakari maneno ambayo tunasikia katika Injili, kidole cha Mungu chenye nguvu, the powerful finger of God. Ndugu msikilizaji, katika Injili hii sehemu nyingine tumeweza kusoma mambo makuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kuyatekeleza. Moja kati ya mambo hayo, ndugu msikilizaji, ni kuwa Yesu alikataliwa, na hata kule kukataliwa kwake ikaonyesha wazi kuwa yeye alikuwa ni yule mwana aliyetarajiwa kuwa atakuja. Wakati ambapo Yesu alimsamehe yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete, hawa ambao walikuwa ni waandishi na wakuu wa makuhani walimshutumu Yesu kuwa amekufuru. Lakini itambulike kuwa Yesu Kristo alikuwa anatumia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Wakati Yesu pia aliweza, wakati ambapo Yesu
aliweza kupakwa mafuta na yule mwanamke ambaye alikuwa ni mtenda dhambi, Mafarisayo walikasirika kuwa Yesu alikubali mama wa aina hiyo aweze kumgusa. Lakini itambulike kuwa Yesu alikuja kwa ajili ya hawa ambao walikuwa ni watenda dhambi. Wakati ambapo Yesu pia alitoa pepo kwa yule mtu ambaye alikuwa hawana uwezo wa kuongea na kusikia, watu walikuwa na mioyo migumu. Lakini katika injili hii ya siku ya leo, ndugu msikilizaji, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anatoa pepo kupitia kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Na katika nafasi hiyo, ndugu msikilizaji, wanamkashifu, lakini ifahamike kuwa Yesu Kristo alikuwa anayatenda mambo haya kwa sababu mkono wake Mwenyezi Mungu, kidole chake Mwenyezi Mungu kilikuwa na nguvu na kilikuwa kinafanya kazi katika maisha yake. Siku ya leo, ndugu msikilizaji, mimi na wewe pia tunapewa changamoto kuwa ikiwa tunamtambua na tunatambua nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo, ni vema tukaweze kujua aliweza kukamilisha safari hii kwa kubali kutundikwa msalabani na akawa ametolewa kama kafara. Kafara hii, ndugu msikilizaji, ndio inalinganishwa na ile ambayo tunasikia katika somo la kwanza katika waraka wa mtume Paulo kwa Wagalatia. Na kile kitu ambacho Paulo anatilia mkazo ni swala hili la imani, kuwa baba yetu Ibrahimu yeye mwenyewe aliweza kuwa kuhesabiwa kuwa mwenye haki mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujitolea kwake. Na kuna mambo mengi, ndugu msikilizaji, ambayo mimi na wewe tumeweza kujitolea katika maisha yetu. Tumeweza kutoa kafara nyingi. Lakini ifahamike kuwa kafara hizi ambazo tunazitoa, msaada huu ambao tunautoa, mara sio moja, ndugu msikilizaji, mimi na wewe utoa kafara hii tukijua kuwa kuna kitu kizuri kikubwa ambacho kinakuja baada ya maisha yetu. Huenda pengine mimi nikaweza kumlipia mtoto wangu karo, nikauza hata shamba, nikijua kuwa baada ya mtoto huyu kumaliza shule atapata kazi na atanirudishia pengine mali yangu, au ataweza kufanya maisha yangu yawe ya kuvutia na mambo kama yale. Kuna wakati ambapo, ndugu msikilizaji, pia unampatia mtu pesa, lakini unapojitolea na kumpatia pesa hizo, unampatia kusudi wewe naye pia utakapokuwa na hitaji aweze kukurudishia. Kumaanisha nini? Kuwa uhusiano wetu na kule kujitolea kwetu na kafara ambazo sisi tunatoa, tunatoa kusudi mimi nikaweze kupokea ama nikaweze kupata pia kwa mtu yule wakati mimi nitakuwa na hitaji. Na ndio maana Yesu Kristo anasema kuwa ni vema ukipeana ama ukifanya kafara yoyote, usifanye hiyo kafara ukitarajia kuwa utarudishiwa kitu baada ya kutoa kafara hiyo. Uhusiano huo, ndugu msikilizaji, ama imani hiyo, ndio tunaona siku ya leo katika somo la kwanza, wakati Paulo anazungumzia juu ya Abrahamu katika Agano la Kale. Huyu ambaye alikuwa ni baba yetu wa imani, kuwa yeye aliweza kupeana kafara yake bila kutarajia chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu wetu, ndugu msikilizaji, ni mwaminifu. Abrahamu alipotuonyesha nguvu kupitia kwa mfano huu wa imani, anatufundisha namna ya kuweza kutoa kafara. Kuwa sisi ni lazima tukaweze kuwa tayari kutoa kafara, tukijua kuwa hatutapata chochote baada ya kufanya kafara hiyo. Leo Abrahamu anatufundisha kuwa kumbe kule kutoa kwetu kafara ni Mwenyezi Mungu ndiye anatuongoza. Na pia tunapotoa kafara, tunatambua kuwa vitu vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo kafara anayotoa Abrahamu ni kafara ambayo mizizi yake ni imani. Mfano huu, ndugu msikilizaji, unatuonyesha vile Abrahamu mwenyewe alikuwa tayari kumtoa mwanawe pekee. Abrahamu hakumtoa mwanawe kusudi aweze kupokea kitu. Abrahamu hakutoa mwanawe kusudi pengine aweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini aliweza kufanya akifuata agizo lake Mwenyezi Mungu, na kumbe, ndugu msikilizaji, Mungu akaweza kumrudishia ama akaweza kumlipa kadri ya vile alivyoona imani ya huyu aliyekuwa nayo Abrahamu. Ndugu msikilizaji, siku ya leo sisi ni vema tukaweza kulinganisha kafara hii aliyotoa Abrahamu na kafara ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alijitolea mwenyewe kwa kutufia sisi msalabani. Kuwa yeye alikuwa ni Mungu, lakini mwenyewe aliweza kujishusha, aliweza kujiweka chini sana kusudi aweze kunikomboa mimi na wewe. Hivyo basi pia hata mimi na wewe siku ya leo tunaomba tukaweze kuwa watu ambao, ndugu msikilizaji,
tunajitolea na tunatoa kafara zetu bila kutarajia choto kwa Mwenyezi Mungu, na tunasikia yule Mungu wetu ambaye anatuona sirini, yule Mungu ndiye atakayetujaze. Mungu ambaye anabariki watu ambao wanafanya kwa siri, ni yeye ndiye atakayetubariki sisi kwa kafara na kazi yetu ya kujitolea, tukifuata mfano wa baba yetu Ibrahimu, ambaye siku ya leo, ndugu msikilizaji, tunasherekea imani yake katika somo hili la kwanza. Tuombe basi siku ya leo, ndugu msikilizaji, ili kupitia kwa neno hili la siku ya leo, Mwenyezi Mungu akaweze kutuonyesha nguvu ya neno lake, akaweze pia kutuonyesha nguvu ya kazi yake, na pia akaweze kutuonyesha nguvu yake hapa duniani, ili sisi sote tukaweze kumrudia Mwenyezi Mungu kwa imani Yesu Kristo na kuamini. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Asante kwa zawadi ya neno lako ambalo tumelipokea. Zidi kutubariki Kristo, naendelea kutufundisha kila wakati, ili tukaweze kutambua nguvu yako, tukaweze kutambua nguvu ya mkono wako, tukaweze kutambua hata na nguvu ya kidole chako, ili katika maisha yetu tukazidi kukimbilia wewe, tukua watu ambao tunakufuata kwa imani kama vile baba yetu Abrahamu alivyokufuata kwa imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Mika Kibet Kemboi. Tumsifu Yesu Kristu na tukumbuke nguvu zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Uwe na siku njema. Ni wewe Mungu.